wote ni nini? Mtakatifu. Kwa hivyo inaweza kuwa ni watu watakatifu au mtakatifu. Na saint yazungumzia ni viumbe, sio Mungu, sio? Saints. Au nini? Sanctuary. Sawa? Sasa kwa hayo yote inamaanisha ya kwamba ukisoma hilo neno Kadesh kwenye neno la Kiebrania hauwezi kuwa sure inazungumzia sanctuary, jengo au mtu au siku. Hello? Yes. Ni true sio true? Naomba nirudi nyuma. Bwana, watu waniangalia kama mzee. Shikamoo. Mzee Kihara. Hello? Wewe unaangalia nyuma. Fanya hivi mkono. Hajua niangalia, sisi tunatoka pamoja. Siku ya Kenya, siku ya kwanza nilipokuja hapa Tanzania, alisema, "Huyu jamaa anavaa miwani nyeusi mjesuti wa Kenya huyu." Anafikia. Leo jamaa, sasa hapo niangalia hiyo sana. Ananipima nini huyu? Nasikiliza kwa makini. Asante, mbarikiwe. Haya, turudi hapa. So what we are doing basically ni kwamba tunarudi darasani, tunaenda kujifunza neno, sawa? Okay. Kwa hiyo tunasema hivi, ikiwa neno hili Kodesh linaweza maanisha something, kitu, inaweza maanisha sehemu, inaweza maanisha siku yenyewe tunasema, sawa? Okay. Inaweza maanisha mtu mtakatifu, then the word Kodesh sio lazima ikakuwa moja kwa moja nini? Hekalu. Ile inaweza kuwa nini? Inaweza kuwa hekalu. Unanielewa? Inaweza kuwa sio hekalu au inaweza kuwa ni siku. Amjenielewa? Tupo kwenye mada ya hekalu, sawa? Kwa hivyo neno Kodesh inaweza kuwa hekalu au isiwe hekalu. Sio? Kwa maana inaweza kuwa sehemu takatifu, most holy place, chumba cha pili. Inaweza kuwa holy place ambayo ni chumba cha kwanza. Inaweza kuwa holy day, sabato. Inaweza kuwa portion, sehemu takatifu Israeli. Inaweza kuwa kitu ni hiyo hapo, ama inaweza kuwa mtu, sawa? Sawa, swali. Una conclude ni hekalu kupitia nini? Uta conclude ni hekalu kupitia nini? Vitu viwili. Ya kwanza, uko na kasoro kwenye akili tayari, upachike hapo. Yaani uko na mawazo tayari kwenye nini? Kwenye akili. Wewe uweke wapi? Kwa mfano, Peter, kama hamna panga, kila mtu aenda auze alicho nacho anunue panga. Kristo aliwaambia hivyo. Ama hakuwaambia Kristo wanafunzi wake? Aliwaambia. Wakamwambia, ndio hizi mbili. Ndio. Wakatoa, akawaambia aje? Basi. Toshea. Si ndio? Usiku Peter akaitumia ile panga, akamwambia Bwana, "Utaitumia panga? Atakufa kwa nini?" Sasa swali. Panga ambao Kristo aliwaambia watafute ni ambao walimwambia. Walitoa. Lakini walisema kilichokuwa wapi? Akili. Kwenye akili. Kwa hivyo neno hekalu hapa inaweza kuwa ni kitu ambacho tayari unacho kwenye akili au utafuta ushahidi kwa maandiko. Sio? Good. Mpaka hapo inaomba nifanye jambo fulani. Before niwaonyeshe neno la hekalu, sehemu ya ibada, neno lipi, nataka tufanye jambo fulani. Hilo jambo ni kwamba nataka niwapatie mafungu mahali hili neno limetumika, uone limetumika kumaanisha kwa kurejea kitu gani. Sawa? So kile ninachokifanya, nitarudi nyuma. Alafu niweze kuwapatia screen yangu yote. Wapatie screen yangu yote. Sasa ikiwa tunafika siku za mwisho, wakati ambapo tunajifunza neno la Bwana, kuna vitu vya kutafuta. Hata kama ni kuvilipe. Silaha za kujifunza maandiko, sawa? Sasa hapa chini kuna kitu niko nacho hapa kinachoitwa Bible CD, okay? Now, Bible CD basically unajitengenezea commentary yako, kaita commentary ya Mzee Ngoi. Kwa maana nyingine unasoma, unatafuta ushahidi, unaongeza commentary yako hapo, sawa? Ila uzuri wa hii iko na versions nyingi ambazo unaweza compare. Kwa hivyo nakuja mahali tuliambiwa jana na kaka Luka, tunaongeza hapo. Imefika mwisho, sio? Sasa tuangalie hapa. Ndio maana nasema hivi. Nilikuwa nafikiri nikiwa tu pale kwenye chumba nikiwaza,
sio vizuri somo la hekalu litakuwa ngumu kwamba hakuna mtu ambaye analifunza. Yaani muamini ni kweli jinsi anajifunza hapa. Baadaye mkaenda nifunze basi. Bana hiyo kitu sisi hatuwezi kufunza. Sasa ni kweli yani. Umeelewa? Kama ni kweli, tujue ni kweli na ushahidi wake uko kweli namna gani. Niposa kama ni kweli, muubebe mwende kufunza wengine. Sio kwamba bana yule anayejua ni wiki ifike. Hamna, basi si kweli. Kwa hivyo ni vizuri pia uangalie tunapita wapi. Niposa wewe ukipewa mtihani kanisani, mmesema hekalu la mbinguni nini? Kanisa la Bwana, tupatie nini? Shahidi. Unautoa. Si kwamba muite akuje hapa. Kwa nini haja kufanya nini? Sawa? Sasa hapa hizi ni bidhaa za kutumia kwenye study zangu za Biblia. So ukiangalia inasema compare, sawa? So hapa inanipa ruhusa ya kucompare versions tofauti ya verse moja, sawa? Sasa ila mimi natafuta hii sasa. Nataka niende hapa, ukiangalia mahali iko hapa inasema WEB. Kwa hivyo inamaanisha Word English Bible, sawa? Na nibadilishe hiyo. Ukiangalia hapo tuko na versions nyingi, sawa? So unachagua yoyote ile ambayo unataka kuangalia. Huyu anasemaje, huyu anasemaje, then you make your own idea. Si lazima mtu akwambie, hebu nitafsirie hii. Kama imekushinda, fungua different versions. Zitafsiriwa aje. Andika, weka summary yako. And then wewe mwenyewe tumia akili ulio nayo, omba Mungu akuongoze. Tafsiri ya kweli ni gani? Sawa? Sasa hapa tunaenda kwenye King James Version. Tumeenda kwenye King James Version ndio hiyo, tumebadilisha, sawa? Alafu tuende kitabu cha Daniel chapter what? Kwanza tuanzie Daniel tumtafute ndio huyu hapa, sio? Haya, tuende Daniel chapter what? Chapter 8. Alafu hapa kando kuna interlineal hapo, nikiguza inanipatia hayo maneno kwenye lugha ya kwanza, sawa? So nikiguza hapo kuna haya maneno yamerudi. Mnayakumbuka jana haya maneno? Mnayakumbuka maneno haya? Sawa. So tuna haja na verse gani? Tuna haja na verse gani? Verse 8. Twende verse what? Twende verse 8. Verse 14. Kwa hiyo verse 14 ndio hiyo. Sawa? Tuangalie hapa. So anasema the sanctuary ndio tunatafuta iko wapi? Ndio hiyo. Sawa? Umeiona? Mnaiona? Mnaiona jamani? Haya. So hilo neno ndilo ambalo tunatafuta. Tulikuze tuangalie mafungu mahali ambapo imetumika. Sawa? Okay, naenda hapo, niguze hilo neno. Nimeifungua, imeniletea page hii. Sawa? Hii ndio ambayo nilikuwa nimeichukua kule. Nikaa kwenye slide zangu. Sawa? Sasa ndio hiyo. Sawa? Ile inaniambia nikitaka kuona hilo neno jinsi ambalo limetumika, niguze hapa kwenye King James Version. Imetumika hii search hapo. So naguza hapo. Nishaguza hapo. Unajua mbona nafanya hii yote? Usikia kwamba ninatumia time yangu kule hapo. Natumia hii energy yote hapo. Nikifika mwisho tunafika pamoja. Usiseme nimefika hapo mwenyewe. Tumeenda nini? Sisi sote. Sawa? Kwa hivyo conclusion ya hapo ni ya Wycliffe kutoka Kenya, ama tulijifunza hivyo iko hivyo? Iko hivyo. Sawa? Haya. Hiyo naguza hapo, niambie nipatie yote. Oh wait. Sawa, hata inatosha. Okay. Sasa mara ya kwanza nasema hilo neno limeapia kitabu cha Exodus chapter 3 verse 5. Hilo neno ndio hilo hapa, tutafuta liko wapi tunaliona? Ndio hilo. Kodesh, sawa? Ambayo inasema where on thou standest is a holy ground. Nani anaambiwa haya maneno? Fungua kitabu cha Kutoka 3:5 haraka. Kitabu cha Kutoka 3:5. Alafu mzee Sau fungua kitabu cha Kutoka. Sasa kidogo niwapatie assignment. Aaron fungua Exodus 3:5. Mzee Sau Exodus 12:16. Sawa? Haya, tunaanza na Luka. Tunaomba tumsikize jamani, anasemaje? Tusome. Luka, Aaron anasema, naye akasema Mungu anazungumza. Usikaribie hapa. Usikaribie, usisonge mbele. Musa anaambiwa, sio? Vua viatu vyako miguuni mwako. Maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Oh. Kwa hivyo Musa mahali alipokuwa panaitwa nchi nini? Takatifu. Kwa hivyo ndio hiyo nini hiyo? Kwa hivyo pahali ambapo Musa alikuwa hapo palikuwa pa nini? Patakatifu. Sawa? Swali. Hiyo ndio sanctuary. Aha. Ndio mnakataa. Sasa ikiwa Mungu yupo mahali, hapo pahali ni patakatifu, sio? Ila utasema hiyo ndio sanctuary? No. Sio? Ila neno ni lile? Twende. Mzee Sao, yako imefika? Kutoka 12:16. And in the first day, siku ya kwanza, there shall be a holy convocation. Nasema? Neno linasema, naam, siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu. Toshea hapo. Kwa hivyo kusanyiko hilo takatifu, neno kusanyiko ndio hiyo convocation. Takatifu ndio kodesh. Kwa hivyo mkusanyiko huu ikiwa utaqualify na utakatifu wa Mungu, unaitwa mkusanyiko nini? Kodesh. Hii ndio sanctuary? No. Now, that tells you kwamba hilo neno sio lazima mahali natumika wewe ukakonklude kwamba ni hekalu takatifu lile ambalo linazunguka maandiko. Unaona hiyo jambo hapo? Mfano mwingine labda wa mwisho. Tuangalie Sabato. Kitabu cha Kutoka. Luka. Kutoka 16:13. Alafu baada ya hapo tuangalie gani tena? Nataka nimpatie Mzee Sao. Fungua kitabu cha Kutoka 26:13. 26:33. Sawa, Nori, natafuta hii. Mzee Sawa fungue Kutoka 26:33. Hiyo. Haya, naomba tusikie hiyo ambayo Aroni anasoma. Ni kitabu gani? Aroni ngapi? Kutoka 16. Kutoka 16. Wewe uko wapi? Niambia Kutoka 16. 23. Naam, ndio hiyo. Hii hapa. Tunaisoma pamoja tukiangalia na kisoma kwa Kiswahili. Twende. Akawaambia, he said unto them, ndilo neno alilonena Bwana. Ile ndio Mungu aliolisema. Kesho ni sherehe takatifu. Kesho ni sherehe takatifu. Sabato takatifu kwa Bwana. Haya ndio hiyo hapo. Tomorrow is rest. Ni siku ya kupumzika. Hapo nasema of a holy Sabbath. Kwa hivyo siku takatifu inaitwa nini? Kodesh. So Sabato ni nini? Kodesh. Sabato ni sanctuary? No. Haya, Mzee Sawa umaliza. Kutoka 26:33. Twende hapo. Nawe tungika lile pazia chini ya vile vifungo. Nawe leta. Sasa ukisikia pazia tuko wapi? Karuri. Twende. Nawe lete lile sanduku la ushuhuda na kulitia humo. Sanduku la ushuhuda lete litia hama ndani, sio? Nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia ndio hiyo hapa. Kidogo tu mzee tupone mwalimu. In that within the veil. Twende mbele. Na lile pazia litawagawanyia hapo sasa. Kisikia vizuri. And the veil shall divide. Itagawanya itagawanyia kati ya patakatifu. Unto you between the holy Kodesh. Sawa? Na mahali patakatifu sana. Do you notice something? Patakatifu chumba cha kwanza ni nini? Patakatifu. Ndio hiyo hapo. Unaiona? Na patakatifu pa sehemu ya pili ni most holy. The same word. Sawa? Now, meaning chumba cha kwanza ni patakatifu. Na ya pili ni patakatifu. That's why mtu anaweza kuambia kwamba mbinguni hatuna chumba mbili, yote ni patakatifu. Na ndio mtu amefikaje huko? From that word. Sawa? My point ni hii. Neno Kodesh sio lazima likakuwa linazungumzia hekalu. Lile jengo. Linazungumzia hekalu kama jengo au sehemu ya hekalu au sehemu nyingine yoyote au hata mtu mtakatifu. Kuna sehemu nyingine unapata hiyo. Sawa? Meaning what? Mpaka hapo tuna mtihani kwamba kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka
Kitabu cha Danieli ngapi? 8:14. Patakatifu inayozungumziwa pale, unapoanza kusoma bila nadharia iliyo nyuma yako, hauwezi conclude moja kwa moja nazungumzia jengo. Ukifanya hivyo umeingia pale na ile ambayo naweza kusema ya kwamba umeingia na mawazo yako kwenye chumba cha majifunzo. Sawa? So tunafanyaje? Tunaiweka mawazo yetu kando kwanza. Sawa? Tunaanza kulifuata. Haya. Sasa naomba tena turudi nyuma. Tunaenda kuangalia kipengele cha pili. Kwa hiyo tushajua ya kwamba mpaka hapa neno patakatifu hatuwezi pata uhakika mpaka hapa inazungumzia kitu gani. Mpaka hapo wangapi ambao tumekubaliana? Nashukuru. Sasa hiyo si mimi nimesema. Tumepata ushahidi wa nini? Si ni kweli? Haya. Sasa tunapiga hatua. Tutagundua tunaposonga mbele tunaacha majibu maswali nyuma. Sawa? Sasa patakatifu pale nini? Si ndio? Sasa hapa nani anajua? Mpaka hapa hakuna anayefanya nini? Anayejua. Tutayajua tukisonga pamoja mbele. Sasa neno la pili ambalo tulikuwa tumesema ni kwamba before that nilisema ya kwamba ni vizuri tuangalie neno patakatifu mzongoi. Neno patakatifu linapozungumzia jengo ni neno lipi? Sawa? So hiyo ni rahisi. Kwa nini? Tunaenda kitabu cha Kutoka. Sasa hapa kando na hii tunaenda kitabu cha Kutoka 20 ngapi? 25. Sawa? Kutoka. Alafu tunaangalia hilo jina hapo tusonge mbele. Sawa? So iko tu kwenye screen hapo, twende pale. Twende kitabu cha Kutoka, tubadilishe hiyo iende kuwa King James Version. Tukishabadilisha hiyo tunataka ile maneno za Kiebrania hiyo. So ni Kutoka 20 ngapi? 25. Verse what? 8. Verse 8. Ndio hiyo hapa ndugu zangu tunaangalia sasa. Anasema let them make me what? Naomba kila mtu angalie hapa. Kila mtu angalie hapa. And let them make me what? Wanitengenezea nini? Sanctuary, hekalu. Naomba soma hilo neno. Mikdash. Ni the same ile tunazungumzia hapa. Amna, ile ilikuwa ni Kodesh. Na hii ni Mikdash. So tuiguze. So ukiguza inakuambia inaweza kuwa kitu kilicho takaswa ama sehemu iliyo takaswa. Inaweza kuwa ni palace, makao ya nini? Ya mfalme. Ama inaweza kuwa ni sanctuary, especially nyumba ya Yehova ama nyumba ya miungu. Kwa hivyo mahali miungu wanaabudiwa huko ni sanctuary ya nini? Ya miungu. Sawa? Mahali Mungu anaabudiwa, nyumba hiyo aliyowekea wakfu ya kuabudiwa ni hekalu la nani? La Mungu. Kwa hivyo the word used here ndio hili hapa. Ukiangalia namba ni 47:20. Ambao ni tofauti na nini? Na hii tulio nayo hapa ni 69:44. So imekuwa obvious kwamba neno la hekalu linalozungumziwa moja kwa moja hekalu kama lile la Musa ni neno tofauti na la nani? La Danieli ngapi? 8. Sawa? So tukishafika hapo, tunarudi nyuma tena kidogo. Tushamaliza hiyo mpaka hapo. Sasa kuna sababu ya haya yote. Msishangae haya yote yanafanya kitu gani hapa. Sasa turudi tena hapo. Tuangalie neno tunatafuta ni nini? Kitu gani? Takasa. Version zile ambazo tulikuwa tumezisoma nilisema kuvindicate. Sawa? So tunaenda tutafute kitabu cha Danieli. Daniel chapter 8 verse what? Verse 14. Ndio hili neno kutakasa 14. Ndio hiyo. Kodesh ndio hiyo, to be cleansed. Sawa? Neno lenyewe ndio hilo. Umeliona? Sadak. Umeliona? Mwangalie mbele, umeliona? Hili hapa. Sawa? Kwa hivyo ninaliguza, alafu baada ya hapo tuanze kulifuata. Neno lenyewe naomba nifute kidogo hii. Kumbe ilikuwa kama nini? Kama mimi ndio sija.
Sasa naomba mnisomee namba. Hiyo 0 unaona hapa hiyo ni H. Hiyo H ni conversion Hebrew. Kwa hivyo ni H what? 63. Alafu neno ni sio whatever hiyo jina ngumu mchana nayo tu. Tuandike hivyo. Hiyo. Si ndio hiyo neno? Ambalo inaweza kuwa inamaanisha haya. Sasa angalieni hapa. Yaani hili somo linafika mwisho, sawa? Kwa maana kuanzia hapa yote tunakusanya kila kitu pamoja. Ndugu ya Aaron, aliye kando yako msalimu. Sijui jina lake. Naomba niambie jina, unaitwaje mzee? Dina? Bernard. Mbena. Sawa. Okay, sawa. Nimeshukuru kujua. Haya, sasa tusome hapa ambayo inasema primitive root to be, anasema to be maanisha kuwa, sio? Causatively kufanya, to make right, kufanya kitu kiwe sahihi, kiwe sawa. Katika hali gani? Moral or forensic. Sawa? Moral ni nini? Maadili. Kufanya kitu kiwe sawa kimaadili. Can I ask you a stupid question? Yeah? No. Can I ask you a question? Yes. Niulize swali? Yes. Unaweza fanya jengo liwe sawa kimaadili. Sawa? Inaweza kuwa kufanya jengo liwe sawa forensic. In a forensic sense. Now, ile simu ya nini? Tuangalia forensic inamaanisha katika muktadha gani? What is forensic? Maana forensic ni nini? Sorry. Sasa neno forensic, Aroni atusomee. Nasema used or applied inatumika au inatumika sijui nini applied in the investigation, katika kazi ya utafiti au uchunguzi, upelelezi the establishment of facts. Kutafuta kupata nini? Kupata nini? Facts, uhakika wa jambo, sio? Katika nini? Or evidence in a court of law. Katika nini? Katika koti ya nini? Katika mahakama ya nini? Na sheria. Kwa hivyo neno hili ambalo ni forensic inahusu kutafuta ushahidi wa jambo katika kesi kotini, sawa? Ndiposa mwishoe jambo iwekwe sawa ama likae vindicate. Unaweza yes, ya pili. Of relating to or used in public debate or argument. Sawa. Lugha nyepesi ni uchunguzi. Ni uchunguzi. Kwa hivyo unachunguza kitu makusudi ukiweke nini? Sawa. Kwa hivyo kinachochunguzwa ndicho kinachowekwa sawa. Si ndio? Sasa kwa hiyo hauwezi chunguza jengo uliweke sawa. Kwa maana jengo halina maadili. Sawa? Tunaelewana vizuri? So the word cleansing ambayo imetumika katika kitabu cha Danieli 8:14 haizungumzi kusafisha uchafu kwa jengo. Tunaelewana? Ndio. Haizungumzi kusafisha nini? Uchafu kwenye jengo. Inazungumza kusafisha mtu au kumhesabu mtu awe na mwenye haki kimaadili. Sawa? Okay. Mpaka hapo nafikiri sasa ninaomba nitoe screen hiyo hapo, turudi nyuma. Kwa haya yote yalikuwa yanakusudia nini? Sasa haya yote naomba sasa mrelax. Mambo mingi imeisha. Kwa hivyo take away kwa haya yote ni nini? Kutoka kwenye neno lililotumia kitabu cha Danieli 8:14 hauwezi sema moja kwa moja kwamba hekalu linalotakaswa pale ni jengo. Tupo sahihi? Tupo sahihi? Wangapi ambao sasa hapo mnaunga mkono? Haya. Pointi ya pili.
So how then mtu anaweza conclude kwamba jengo ndilo ambalo hasa ile na Musa linalofanana na hilo linatakaswa? Unaweza conclude namna gani ndio jengo hapo? Kuna kitu kinachofanya nini? Kinakuongoza wapi? Uko nacho wapi? Kichwani. Ndio unasoma kwenye fungu? Okay. Baada ya hapo twende mbele. So, ikiwa mpaka hapo tuchapata kitu kipengele fulani kwamba kwanza hai make sense sema ya kwamba jengo unalihesabu haki, halijawahi hesabiwa haki jengo, halina maadili. Sio? Kwa hiyo anayefaa kuhesabiwa haki angalau ni watu, mtu au kiumbe fulani, sio? So kila ambacho tunafanya ni kwenda kwenye maandiko kujiulize. Maybe naomba nitoe warning kidogo hapa. Sasa hapa katika ambapo tunajifunza hatumaanishi kwa hiyo usitoke na ile nadharia kwamba kile ambacho tunasema ni kwamba hekalu halitakaswi. Sawa? Hiyo sio point. Hajaisema hiyo unless wewe uniwekee wapi? Kwenye mdomo. Sawa? Hiyo hatumaanishi. Ya pili, hapa hatuzungumzii kuna hekalu ama hakuna hekalu. Hatuzungumzii hicho hapa. Tunachozungumzia hapa ni kwamba kinachozungumziwa kufanyika kitabu cha Danieli 8:14 ni kitu gani na wapi. Sawa? Tushapata, yani kama ni kitu ama ni mtu anayefaa kuhesabiwa haki, lazima iwe ni nafsi iliyo na maadili. Sawa? Na nafsi iliyo na maadili chini ya ulimwengu na malimwengu zipo ngapi? Nafsi hizo na maadili. Ya kwanza uungu. Sio? Ya pili malaika. Ya tatu wanadamu. Kwa hiyo inawezekana kwamba anahesabiwa haki kitabu cha Danieli 8:14 katika mchakato huu baada ya siku za 2300 aidha Mungu au so tunachofanya atu conclude ni nani kati yao. Tunafanya hivi, tunaenda kwa maandiko tutafute. Sawa? Tuanze kitabu cha kwanza Wakorintho wa pili. Sasa hapo turume Biblia zetu za Kiswahili. Wakorintho wa pili 5:10 inasemaje? Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Kwa hiyo sisi nini? Sote tutasimama kwenye kiti cha hukumu, tupokee yale ambayo tuliyatenda, sio? Okay. Hii karamu hata kama mnasema hii karamu haifai kuwa hapo, sio? Maana ni kama inakwama kutoa. Yaani tumie nguvu nyingi. So, kwa hiyo sisi sote wanadamu tunahitajika siku moja tusimame kwenye mbele ya kiti cha hukumu, tupokee yale ambayo tuliyatenda. Kwa hiyo kama tulitenda yaliyo mazuri, tuhesabiwe nini? Tuhesabiwe nini? Haki. Sio? Okay. Kitabu kingine Warumi 3:4. Warumi 3:4. Nasemaje? Hasha. Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo. Ndiposa Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo.
kama ilivyoandikwa, ili ijulikane kuwa una haki, kwamba wewe una haki. Mashtaka, sio? Na kama mmewekewa mashtaka, mwisho yale mashtaka yakithibitishwa kuwa ni ya uongo, ama yakithibitika kuwa ya uongo, yakithibitika kuwa thibitika. Ndio mnajua. Si lugha yenu hiyo. Sasa, ikiwa mwishowe mashtaka ambayo yameletwa kwenye koti, sawa, yatathibitika kuwa ni ya uongo, Mungu atahesabiwa kuwa mwenye haki. Na baada ya hapo utasema ya kwamba mtakatifu ametakaswa. Sio kwa maana uchafu umeondolewa, amekaa kete. Hello? Yes. Wangapi mpaka hapo wanasema kama hiyo tu yenyewe imenyooka, inaeleweka hiyo? Imeeleweka? Kwa hiyo kwenye level ya kwanza unaweza sema ya kwamba ilipofika 1844, kuanzia hapo kuja mbele, kesi Mungu aliyokuwa amewekewa, mashtaka yanaanza kupelelezwa na ushahidi wa Mungu unaanza kutolewa, ama hoja ya Mungu inaanza kutolewa na kupima mashtaka yaliyoletwa, niposa mwishoe Mungu akashinde nini? Kesi. Sio? Anayekuwa vindicated ni Mungu, sio believer. Sio? Believer ni nini? Believer ni Mungu. Sasa sijafika hapo. Nimesema katika level 1. Sasa tutajua kama wako ama hawako. Katika level 1, ushahidi wa nini? Wa kwanza. Ambao umekuja wazi. Ila usisahau kuna ushahidi uliokuwa wa kwanza, ya kwamba hata sisi wenyewe tutaingia kwenye nini? Kwenye hukumu, sawa? Ila hapa kuna process fulani ambayo tunataka tuifikie, sawa? Ndio maana nimeiruka, sijaizungumzia sana. Nimekuja kwa hii kwa maana hii ni moja kwa moja. Sawa? Haya. Naomba niwapatie wazi. Kitabu cha Mathayo. Niendelea kutumia hii pia. Si mmesema ni hii tu? Okay. Kitabu cha Mathayo 25 kinazungumzia hadithi gani? Wanawali, sio? Wanawali ngapi? 10. Sawa? Tukio hili linatokea saa ngapi? Siku ya manane. Okay. Sasa tukio hili katika majira na mida ya historia ya dunia inatokea mwaka upi? 1848. Paka tuko sawa? Yaani haya sasa kwenda kuyafunza maana tutakuwa ni muda mrefu. Kwa hiyo inabidi tufanye hivi. Nashukuru. Na inabidi tufanye hivi. Haya tunatumia na assume tunayajifunza, tumeshajifunza, sawa? Haya. Ujumbe uliokuwa unahusika hapa ulikuwa unasema nini? Tangazo lilikuwa nini? Sawa, huyo yuko sawa, hajakataa, yuko sawa, yeye mbona anamkataza? Sababu huu ujumbe unahusiana na Ufunuo 14 mstari wa 6. Yuko sawa? Sio? Ambao unasema ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Sio? Haya, ujumbe mwingine ambao ulikuwa unahusiana na huo na wanawali, walisema namna gani wanawali? Haya. Tazameni bwana harusi anakuja. Bwana harusi, sio? Anakuja. Okay. Sinia haya si hiyo summary iko sawa? Iko sawa ama iko sawa mpaka hapo? Iko sawa. So, ujumbe wa Ufunuo 14 mstari wa 6 hauwezi tenganisha hukumu inayotendeka pale na Mungu kuhukumiwa. Kwa maana tushapata kutoka juu, sio?
Ila kuna kipengele fulani hapa. Saa ya hukumu ya Mungu imekuja, inaweza kuwa na kwenye hali ya kigrama ama katika hali ya mantiki ya lugha. Inaweza tunamaanisha vitu viwili. Mungu ndiye anayehukumiwa na yeye amekaa kwenye kiti ya kutoa hukumu, vitu viwili. Sawa? Vitu vingapi? Viwili. Inaweza kuwa kwamba Mungu hukumu ni yako, maana nyingine ya kwamba kesi imesikizwa, hoja zimetolewa, sasa ni siku ya kutoa hukumu. Kwa hiyo mshtakiwa atasema kwamba siku ya hukumu yangu imefika, sio? Na yule hakimu anayetoa hukumu ile atasema kwamba siku ya kutoa hukumu yangu kuhusu yule imefika, sio? Kwa hiyo tukikuwa waaminifu na waangwana, tunasema hivi. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 inazungumzia Mungu kuhukumiwa na yeye pia kukaa kwenye kiti cha hukumu. Unaelewa? Vitu vingapi? So msende kule nje kubishana. Nani anahukumiwa? Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6. Iko level ngapi? 2. Tunaelewana mpaka pale? Haya. Sasa ikiwa imeeleweka, mimi sasa haya yote sina haja nayo. Mimi niko hapa nyuma kwenye ujumbe wa wale wanawali, tazameni bwana harusi anafanya kitu gani? Anakuja. Sasa hapo nimewapeleka kwa sababu ya nukuu ninayoitafuta hapa. Katika mfano wa parable, ni kielelezo. Katika kielelezo cha nguo ya harusi inafungua lesoni ambayo ina consequence ya juu. Kitabu cha vielelezo vya kanisa hapo, vielelezo vya Kristo. Alafu anasema by the marriage is represented the union of humanity with divinity. Nemayan, kwamba katika maana ya nini ya ndoa. Hicho kitabu kikwa. Mungu anacho kitabu. Leo ukifungua na kwenda utafsiri nikipambana hapa. Point ya msingi unaotafuta ni kwamba kwa kutumia mfano wa ndoa inawakilisha muunganiko kati ya nini? Ya ubinadamu na nini? Na uungu. Kwa hivyo kwenye vielelezo vya Kristo, ndoa inapotumika inawakilisha muunganiko kati ya nini? Ubinadamu na nini? Na uungu. Sawa? Na Kristo alipokuwa anawakilisha kwamba anakuja ule usiku wa manane, alikuwa anaingia wapi? Patakatifu. Kufanya nini? Kufunga ndoa. Kufunga ndoa. Kufunga nini? Ndoa. Kwa hivyo mambo ya kutakasa hekalu kwa kifupi ni nini? Ni kuunganika kwa ubinadamu na nini? Na uungu. Sawa? Ndio maana jana nikasema ya kwamba mwanadamu hawezi funga ndoa na jengo. Unafunga ndoa na nini? Kwa hivyo anayeunganishwa sio jengo linalopatanishwa. Tunaelewana vizuri? Jengo hauwezi kwa maana upatanisho unaozungumziwa hapa ndio kwenye mfumo wa ndoa. Kwa mfano ile ambayo siku ambayo Aaron anaenda kufanya ndoa, mzee wa kanisa atawaunganisha, sio? Kwa lugha ya hekalu atawapatanisha, wanakuwa kitu kimoja. Sawa? Hilo somo litakuja kesho. Ila Aroni hawezi funga ndoa na nyumba nao ijenga kumpeleka bibi yake. Sawa? Muunganiko unafanya na nafsi za mioyo, sio? Kwa hiyo Kristo anapowakilisha kwamba anaingia kwenye harusi, kwenye kazi ya upatanisho, kinachofanyika pale ni kwamba mioyo ya wanadamu inaunganishwa na nani? Na Kristo. Sawa? Wawe nini? Kimoja. Hiyo ndio maana ya upatanisho. Sawa? Ila before wapatanishwe kuna mmoja ambaye ana tatizo linalohitaji apatanishwe na mwenzake. Nani aliye na matatizo? Mwanadamu. Kwa hiyo inamaanisha huyu mwanadamu ndio apatanishwe na mume wake. Kwanza lazima asafishwe. Waebrania 5. Kristo akajitoa ndiposa asafishe mke wake, sio? Kwa hivyo anapomsafisha mke wake, anamuandaa mke wake
kwenye kazi ya upatanisho ambayo inamalizikia kwenye chumba cha nini? Cha pili. Sawa? Sasa twende mbele. Naam. Dakika 10 zimesalia kwenda kwenye kipindi cha maswali. Sasa hapa leo sisi tunafanyaje? Some hii. Christ Object Lesson 310 paragraph 1. Anasema hivi. No, tuachane na hiyo. Sababu nimesikia muda unaenda, tuachane na hiyo. Acha nione ile ambayo itatusaidia kuunganisha kile ambacho tunatafuta hapa. Okay, hiyo. Christ Object Lesson 415 paragraph 5. Anasema hivi. Wale wanaongojea bwana harusi kama ujio wa bwana harusi wanafaa waambie watu, tazama Mungu wenu. Sawa? Huu ni ujumbe wa Ufunuo Mathayo 25 ambayo inaonyesha kitabu cha Ufunuo 14, alafu baadaye Ufunuo 18. Sawa? Wanafaa waambie watu, tazama Mungu wenu. Tusome hapo. Miale ya mwisho ya rehema, ujumbe wa mwisho wa rehema utakaotolewa kwa ulimwengu ni udhihirisho wa tabia ya nani? Ya upendo. Tabia ya upendo ya Mungu. Sawa? Hebu fanya hivi. Ni udhihirisho wa tabia yake. Hiyo iko kwenye Kiswahili. Iko wapi? Mshafika? Niko wapi? Niko hapo mimi nimepeta kidogo umetoa Greek niangalie. Haya, sasa ndio kufungua. Sasa hii nukuu kuna kitu tatu ifanyie. Kisha nikamulika soma tu soma. Naam. Sasa jamani tusikize hapo. Anasema ni giza la kumwelewa Mungu vibaya. Giza la kumwelewa Mungu vibaya ndilo linalofunika ulimwengu. Ndilo linalofunika ulimwengu. Nimenukuu katika tuendelea tu. Wanadamu wanapoteza ufahamu. Wanadamu wanapoteza ufahamu. Simama juu, soma vizuri, endelea. Wanadamu wanapoteza ufahamu wao wa tabia yake. Tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu imekuwa ikieleweka vibaya na kutafsiriwa vibaya. Kwa wakati huu ujumbe kutoka kwa Mungu. Ujumbe kutoka kwa Mungu utatangazwa. Ujumbe unaoeleza katika mvuto wake. Ujumbe ambao unaeneza katika mvuto wake na kuokoa katika uwezo wake. Tabia yake itafunuliwa. Katika giza la ulimwengu. Itaangaza nuru ya utukufu wake. Nuru ya wema wake. Rehema zake. Na ukweli. Endelea. Hii ndiyo kazi iliyotajwa na nabii Isaya katika maneno. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema. Paza sauti kwa nguvu. Paza sauti yako usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Na mkono wake ndio utakao mtawalia. Tazameni thawabu yake. Pamoja naye na ijara yake mbele zake. Wale wanaongojea kuja kwa bwana harusi. Kwa hiyo wale wanaongojea kuja kwa bwana harusi wanapaswa kuambia watu kidogo. Wanaongojea bwana harusi aje na kina nani? Wanawali. Ambao sasa ni kina nani wanawali hao? Wa kanisa sisi. Si ndio? Bwana harusi ni nani? Yesu. Anakuja mara ya ngapi? Mara. Wanaongojea Kristo aje mara ya pili. Kabla Kristo aje, hasa kabla Kristo aje, mida ya kabla Kristo aje, wanaokuwa wanamngojea, wanafaa waambie watu nini? Waambie watu tazama Mungu wako. Tazama Mungu wako. Mwale wa mwisho wa nuru ya rehema. Mwale wa mwisho wa rehema. Ujumbe wa mwisho wa rehema. Ujumbe wa mwisho wa rehema. Unaopaswa kutolewa kwa nini? Kwa ulimwengu. Kwa ulimwengu. Ni ufunuo wa tabia yake ya upendo. Ni ufunuo wa tabia yake ya nini? Ya upendo. Baada ya hapo, watoto wa Mungu. Sasa hapo sikizeni, watoto wa Mungu watadhihirisha utukufu wake. Watadhihirisha utukufu wake katika
Katika maisha. Haya, nukuu hiyo weka twende mbele. Katika maisha na tabia yao wenyewe. Katika maisha na tabia yao wenyewe. Watafunua kile ambacho neema ya Mungu. Watafunua kile ambacho neema ya Mungu imefanya kwao. Kwa hiyo tabia ya Mungu inafaa idhihirishwe kwa ulimwengu kwa njia gani ndipo mashtaka yajibiwe? Kwa tabia. Tabia gani? Kwa maisha na tabia. Ya maisha ya Mkristo. Kwa hiyo sasa turudi kwenye kitabu kile cha Danieli 8. Danieli ngapi? 8. Mimi najua muda umeshaenda. Tukirudi kitabu cha Danieli 8, 10 na ngapi? 14. Ndipo mtakatifu ambaye ni Mungu ahesabiwe kuwa mwenye haki, lazima adhihirishwe katika hekalu lake la mbinguni. Waliokuwa jana, sio? Kwa hivyo lazima hekalu lake la mbinguni lidhihirishe utukufu huo. Jinsi ambavyo Wayahudi walipokuwa nakaa ndivyo naangalia lile hema. Jinsi ambavyo ule mwanga unapoenda juu, wanaona utukufu wa Mungu na waburudisha. Hema lake la mbinguni lazima litoe ule utukufu. Utukufu ule unapoonekana katika hema zingine za ulimwengu, wanadamu wanapoona, ndipo sasa kwa kweli ile ni tabia ya nani? Ya Mungu. Inapofika katika hatua hiyo, ndiposa mashtaka ya Mungu yanajibiwa kupitia udhihirisho tabia hiyo katika hekalu lake la wapi? La mbinguni. Sawa? Oh. Haya, nafanyaje ndipo tuweza kuielewa? Tunafanya hivi. Sasa mwanamke huyu ambaye anaitwa kanisa anachukuliwa na Kristo akiwa mchafu, sio? Unafikiri Kristo anaweza kuwa anategemea tabia yake idhihirishwe kutoka kwenye mwanamke kahaba? Hapana. Yeye sio mpumbavu kiwango hicho. Anafanyaje sasa? Anafanyaje? Lazima kwanza aanze kazi ya kumsafisha na kumtakasa nani? Mwanamke ambao ni hekalu lake. Sawa? Kwa hivyo unaweza rudi nyuma ukasema kitabu cha Danieli 8:14 kuna utakaso unaofanyika pale unaohusu kusafisha maisha ya mwanadamu. Hekalu la wapi? La mbinguni. Watakatifu wa nani? Wa Mungu. Wanapokuwa wanatakaswa, ndiposa baada ya hapo hukumu yao inapofika, wanapopelelezwa kwa mateso, watadhihirisha tabia ya manukato ya Mungu, alafu mwishowe Mungu ashinde kesi. Sasa hapo tunamaanishaje? Kwa hiyo ijapokuwa kwenye kitabu cha Danieli 8:14 haizungumzii utakaso wa hekalu moja kwa moja pale, lakini ndiposa Mungu aweze kuhesabiwa haki, lazima hekalu lake lisafishwe. Na hekalu lake linalofaa kusafishwa sio jengo. Ni jengo kweli, si ndio? Ni jengo. Ni jengo. Jengo la malighafi iliyo hai. Lakini sio jengo ya malighafi iliyo nini? Mfu. Kwa hivyo hilo hekalu lazima litakaswe, lisafishwe, ndiposa wakishakuwa kimoja, wakishaunganika. Yaani ndiposa sema kama tazama mke wangu ambaye ni mrembo, kitabu cha nini? Cha Songs of Solomon. Anasema tazama nini? Mke wangu amejipamba, si ndio? Kristo aanze kujivunia nini? Mwanamke wake. Ila hawezi kujivunia, sio? Haya. Sasa kabla ya hayo yote, namaliza, najua muda umeshaisha. Naomba niwanyime kwanza hiyo. Sasa kesho tutafanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa kifupi, unapoanza kuingia kwenye mchakato wa hekalu, kuna kitu kinachofanyika hapa. Haya yote tutakuwa tunayafanya tu kwa haraka. Kwa hiyo kwanza kabisa utagundua kwamba mahali utakaso unafanyika na ndoa kufungika ama kufungwa ni wapi? Chumba cha pili. Patakatifu mno. Ila hamuwezi fika kufunga ndoa bila katika mahusiano.
Lazima muwe na nini? Na mahusiano. Na huwezi mpata mtu ambaye ni stranger barabarani ambaye hamjawahi onana mwambie kwamba mimi nataka ndio sasa nikuoe. Lazima uingie kumchumbia. Sio? Uchumba huo unawakilishwa na kazi ya behewa. Ndiposa Kiingereza ikapea hii behewa ikaipatia neno court yard. Court what? Court yard. Sio? Kwa hiyo ikiwa tunatumia mfano wa ndoa, kama huu ni mfano wa mpango wa wokovu ambao unawakilishwa na ndoa, sawa? Kesho utagundua ya kwamba ndoa inaanza kwa uchumba, sawa? Kwa hivyo uchumba kwa Kiingereza utauita namna gani? Courtship. Ndio ambayo kina Aaron amekuwa akifanya. Unaanza kupendekeza upendo wako kwa nani? Kwa mchumba wako, sio? Anapovutwa na upendo wako, mnaanza safari ya kuendelea kujuana na kusafishana. Sipendi hii tabia, sipendi hii, naye anakuambia sipendi hii tabia. Mnaenda, ni uchumba unaendelea. Ila wakati ambapo mioyo yenu imeunganika kabisa, ndiposa mnaingia kufunganisha ndoa, mioyo yenu inakuwa kitu kimoja. Huo ndio mchakato kwenye hekalu. Kwa hivyo unapoingia ndani hapa kwenye muunganiko hapo unapoitwa atonement, ni mioyo ya viumbe wa Mungu wote wanaunganishwa, ila wanaohusika zaidi ni wanadamu, kwa sababu wao ndio ambao hekalu lao limechafuliwa na shetani. Kwa hivyo Mungu lazima afanye kazi ya kulitakasa hekalu hilo. Kwa hivyo hekalu hilo linapotakaswa, wanapokuwa sasa wanaona mambo sawa na mume wao, wanafungishwa nini? Ndoa. Ndoa inapofungishwa, ndipo sasa Kristo anatoka na kuja huku nje, anakuja kuwachukua mke wake, sawa? Anawapeleka wapi tena? Katika ile hali mliyozungumzia jana. Ndipo unapoona baada ya hali imeisha, wanarudi tena wakiwa kwenye jengo linaloitwa Yerusalemu ya nini? Mpya, ambayo imeandikwa bibi nini? Harusi. Ikimalizia tusahihishe hayo, si kusahihisha, tu confirm hayo. Kwa kusoma nukuu ya mwisho alafu turuhusu maswali. Nukuu ya mwisho alafu na fungu, sawa? Kitabu cha kumbukumbu, si kumbukumbu, kitabu cha Pambano Kuu, mko nacho? Naomba mkifungue. Aroni, naomba wewe ufungue kitabu cha Malaki 3:1 hadi 3. Atumalizie hapo. Sasa wangapi ambao vichwa vinapasuka? Wangapi ambao vichwa vinapasuka? Nimefunguka. Haya, wangapi ambao angalau kuna nuru ya moyo ya moyo inayouza moyo wangu inayoonekana? Haya, nashukuru. Haya, sasa tufungue kitabu cha Pambano Kuu 26 paragrafu ya kwanza. 426. Nasemaje? Kiswahili 355 aya ya pili. Kiswahili 355 aya ya pili. Kuja kwa Kristo kama kuhani wetu. Sasa hiyo nukuu naomba ipatikane. Imepatikana bado? Imepatikana. Haya, naomba hoja hapa mbele. Hiyo nukuu naomba isomwe mkiwa umesimama. Kwa maana kuna sababu naomba msimame. Sababu ni hii. Nimewapitisha katika theolojia ndefu. Mahali nilianzia, mahali nimemalizia sijui kama inaeleweka. Ila sasa tunaisummarize kwa hiyo nukuu. Sawa? Kwa hiyo naomba iingie kwa akili, alafu mtakaa. Sawa? Sasa hiyo theolojia ndefu ambayo tumeizungumzia ndio hiyo hapo. Soma. Nasema, kuja kwa Kristo kama kuhani wetu mkuu. Kuja kwa Kristo kama kuhani wetu mkuu katika patakatifu mno. Kwa hivyo kuja kwa Kristo wapi? Patakatifu mno kama kuhani wetu kwa ajili ya kupatakasa patakatifu. Kwa ajili ya kupatakasa patakatifu kumeelezwa katika Danieli 8:14. Ambao kumeelezwa katika Danieli 8:14 kuja kwa mwana wa Adamu. Sasa hapo amemaliza.
ameingia kipengele cha pili. Ndio mwangalieni hapa. Angalieni hapa. Hapa kuna nukta manne inaitwa hii semicolon. Kwa maana hiyo kipengele amemaliza. Kwa tukio la kwanza ni kuja kwa kuhani wetu mkuu kwa patakatifu mno. Patakasa, sawa? Twende mbele. Anasema kuja kwa mwana wa Adamu kwa mzee wa siku. Tukio lingine kuja kwa mwana wa Adamu kwa mzee wa siku. Kama kulivyoelezwa, kama ilivyoelezwa katika Danieli 7:13. Katika Danieli 7:13, na kule kuja kwa Bwana katika hekalu lake, na kule kuja kwa Bwana katika hekalu lake kuliko tabiriwa na Malaki. Kuliko tabiriwa na Malaki. Yote ni maelezo ya tukio moja. Yote ni maelezo ya tukio moja. Na hili pia linawasilishwa na kuja kwa bwana harusi harusini. Kulikoelekezwa na Kristo katika mfano 12 wa wanawali 10 katika mfano wa wanawali 12 wa Mathayo 20. Wanawali 10. Katika mfano wa wanawali 12 wa Mathayo 25. Wamekosea. Sasa hiyo tunaje na kurekebisha hapo. Sasa komea hapo. Sasa naomba tuangalie hapo. Kuna matukio mangapi? Kuna matukio mangapi? Mawili. Kuna matukio mangapi darasa? Mawili. Haya, kushana mkono. Matukio ni mangapi? Matukio ni mangapi? Mawili. Matukio ni mangapi? Matatu. Matukio ni mangapi? Matukio ni mangapi? Darasa hamtakaa. Moja. Kaeni. Yaani bibi amewaokoa. Sasa tuangalie hiyo. Yaani ni vielelezo vingapi? Vitatu. Ni vitatu. To confirm. Kuna kuja kwa kuhani kwenye hekalu Danieli ngapi? 8:14. Kuna kuja ya kwanza, kielelezo cha nini? Mfano, sawa? Kuna kuja kwa mwana wa Adamu kwa mzee wa siku Danieli ngapi? 7. Mfano wa ngapi? Haya, kuna kuja kwa Bwana kwa hekalu lake, kitabu cha Malaki. Kielelezo cha ngapi? Cha 3. Na kuna kuja kwa bwana harusi Mathayo 25 kwenye harusi. Kielelezo cha ngapi? Cha 4. Ila tumeambiwa vielelezo hivyo vyote ni tukio moja. Mmeelewa mpaka hapo? Kwa hivyo unapozungumzia usafishaji wa hekalu, sawa, sio kitu tofauti na ile inayozungumziwa kwenye kitabu cha Danieli 7:13 ambao tumepewa jina nini? Hukumu. Sawa? Haya, hiyo sio tofauti na hii hapa. Hiyo sio tofauti na bwana wa hekalu kuja kwa hekalu lake kwenye kitabu cha nini? Malaki. Ni tukio nini? Moja. No, mwambie akamshughulikia kule mbali. Anapigia kelele. Haya. Hiyo pia sio tofauti na bwana harusi kuja wapi? Harusini. Sawa? Sio nini? Sio tofauti. Ni tukio nini? Moja. Sasa haya yote ya nini sasa? Ni simple. Kwa sababu tunajua kuna mahali ambapo uelewa umechanganyikana na upagani, ni hii miwili, hukumu ama upelelezi. Sawa? Hukumu au upelelezi au usafishaji wa hekalu hatuelewi sawa kwa maana ya upagani tulioweka, sio? Kwa hiyo tukielewa hizi mbili za chini vizuri, then tumejua maana ya
Ya hizi za juu. Ni kweli si kweli? Kwa maana ni kitu kimoja kinachojirudia rudia kwa vielelezo tofauti. Tunaelewana mpaka hapo? Yaani vinne, ila Monica inazungumzia kitu kimoja. Sasa kila mtu angalia, unaweza funga ndoa, tumezungumzia hii. Unaweza funga ndoa na jengo, unafunga ndoa na kanisa. Kwa hiyo ikiwa kufungaji ndoa na kanisa kuwa kimoja, kupatana kimoja, ni sawasawa na hii ya upatanisho wa hekalu. Kwa hivyo hekalu linalosafishwa hapa ni jengo, ni huyu mtu, si ndio? Haya, sasa hii ya Malakai inaenda kuifanya iwe wazi. Kama tumeambiwa bwana harusi kuja kwenye harusi, no. Bwana hekalu, bwana wa hekalu kuja kwenye hekalu yake ni sawa sawa na haya matukio mengine yote. Sasa tuangalie huyu bwana wa hekalu alipokuja kwenye hekalu lake, alikuja asafishe jengo la malighafi ya mfu? Ni nini mnakataa? Mmeasi tayari nyinyi? Niambie hai. Mmeasi inaona. Shauri yenu. Haya, Malakai 3. Sasa huo ndio ukweli. Hamjaasi, huo ndio nini? Huo ndio ukweli. Ila huo ni ukweli ulio kinyume na tulivyoamini mara ya kwanza. Na fungua Malakai 3:1. Mzee alikuwa amemwambia afungue. Malakai 3:1. Inasemaje? Hapo umefungua? Malakai 3:1 hadi 3. Angalieni, namtuma mjumbe wangu. Sasa ni Mungu anazungumza. Angalieni, ninamtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye atakuwa anaitengeneza njia mbele yangu. Sasa kidogo, huyu mjumbe anayetengeneza njia ni nani? Yohana. Hiyo ni lesoni ndefu. Kuna mjumbe anayetumwa naye njia. Huyo ni Yohana, sio? Haya, anapoandaa njia, anaandaa njia kwa ajili ya mjumbe mwingine. Twende mbele. Anasema naye Bwana mnayemtafuta atalijiria hekalu lake ghafla. Naam. Yule mjumbe wa agano mnayemfurahia. Angalieni. Kwa hivyo huyo mjumbe tunayemfurahia atakuja kwenye nini? Kwenye hekalu la nani? Lake. Twende mbele. Angalieni. Anakuja. Asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani? Sasa swali. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Atakapokuwa anakuja, nani atakayestahimili? Anakuja wapi? Kwenye hekalu lake. Wapi? Kwa hivyo anakuja kwenye hekalu lake, sio? Ambao ni sawa sawa na siku ya hukumu au ya upatanisho. So anakuja kufanya nini huko? Twende mbele. Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye moto wa mtu asafishaye fedha. Kama ni moto wa mtu anayesafisha fedha, mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha. Ni mfano wa sabuni. Ni mfano wa sabuni. Ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Yaani Kristo ni sabuni ya kufua nini? Na usisahau kwenye mfumo wa hapa kuna nguo ya harusi inafaa kuoshwa. Sawa? Twende mbele. Twende mbele. Naye ataketi kama asafishaye fedha. Na kwenye hekalu pia kuna fedha zilizosafishwa, sio? Na dhahabu. Twende mbele. Na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi. Naye atawatakasa nini? Wana wa Lawi. Kwa hiyo anapokuja kwenye hekalu lake, lengo lake kutumia hii sabuni yake. Huyu anayemtuma ni sabuni yake. Anamtuma asafishe majengo. Asafishe nini? Walawi. Kwa hivyo huu Kristo kuja kwenye patakatifu mno, hii inazungumzia kasi ya usafishaji wa jengo. Jengo lipi sasa? Ni jengo lililo hai ambao ni Walawi. Sasa Walawi ni akina nani hawa? Kuhani
watakatifu, wateule waliochaguliwa. Anamaliza kusema namna gani? Atawasafisha kama dhahabu. Atawasafisha kama dhahabu yana fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu. Ndipo baada wamesafishwa wamtolee Bwana nini? Dhabihu iliyo nini? Katika haki. Kwa hiyo sasa hapo kuna vipengele. Kwa hivyo ndiposa kuhani watoe dhabihu iliyo safi. Mungu anajua hii kuhani sio takatifu, anajua hicho, sawa? Ila wao ndio wanaotaka wamtolee nini? Hiyo dhabihu katika ulimwengu, sio? Sasa anafanyeje? Anamtuma sabuni, anamtuma msafishaji aende kwenye hekalu kusafisha hekalu, si ndio hiyo? Kulingana na Danieli ngapi? 8:14, ambao kwa kifupi hilo hekalu linalosafishwa sio hekalu ya malighafi iliyo mfu, ni lile hekalu la mbinguni ambao ni wanadamu walio hai, ambao ni sawasawa kwa njia nyingine jana kanisa la Kristo, na kulingana na Malakai ambao ni Walawi. Huo ndio usafishaji wa hekalu. Mungu awabariki. Amen. Nani ana swali? Yes, karibu. Before wewe, kuna swali liliokuwa jana, lilijibiwa? No, bado ni kama mambo yanaendelea kulodiwa. Sawa, karibu. Nahisi tuanzie hapo tulipoishia. Naam. Kwa Malakai 3. Kuna mjumbe anamtangulia Bwana. Ya hapo tunaona Bwana anapokuja. Nimechanganyikiwa wapi kwenye ni marejeo hii ujumbe imebeba marejeo ya kwanza ya Yesu na ile ya Danieli au ni sawa? Sawa. Imebeba marejeo ya Kristo mara mbili. Sawa. Mara ya kwanza anaandaliwa njia na Yohana anakuja. Mara ya pili anaandaliwa njia ya wanawali 10. Yes. Yes. Asante. Jana nilikuwa na swali jana. Kuna mahali nilisema kwamba kama mtu akiwa na nadharia ya kwamba atakapoenda kule mbinguni atakuta ile chetezo ipo, ukaeleza kuwa itakuwa mtu tu anafikiria kama mtoto. Sasa nikawa nahitaji kuuliza, maana kuna aya katika Biblia inayosema kwamba Yesu atatupa ile chetezo na vitu vingine kusema kwamba imekwisha. Sasa nikahitaji kujua kwamba hiyo ilikuwa ina maana gani, na ili kwamba tusikute kule mfano wake ni upi hasa ambao ulikuwa ukimaanisha, maana tulikuwa tukihitaji kuelewa kwa undani zaidi juu ya swala hilo kwamba kile kilikuwa ni kivuli au ilikuwa ni kitu gani hasa. Sasa ni vizuri swali linaeleweka, nafikiri. Nafikiri vile nilivyosema nimetoka sasa huku kuelekea huku, sio? Kesho bado tunataka tuendelee hapo hapo. Kishamaliza tutarudi huku. Tuanze kuingia, tunafika hapo. Ila nataka nikuulize swali, naona nisaidie. Kwa nini nafikiri Kristo anatumia mbele ya Bwana chetezo kumwekea moshi? Mimi kuhusu hilo ndio maana nahitaji majibu kutoka kwa Mungu. Yeah, sasa wewe unaonaje? Mimi sioni chochote. Huoni chochote? Anajua kuna chetezo. Yaani wewe unisaidie, wewe unaonaje? Mimi ninajua iko hivyo. Iko hivyo. So unafikiri kwamba unaona iko sawa kwako unavyoona, iko sawa kwamba Baba mbinguni huwa anawekewa hivi. Yaani hiyo wewe sio tu hiyo ndio unavyoona, hiyo iko sawa. Inakuridhisha? Kwa fikra yangu ilikuwa hivyo. Lakini inakuridhisha sasa? Kwa fikra yangu mimi ilikuwa hivyo. Na ndio maana sasa nikahitaji kutoka katika ufahamu huu ambao nipo. Pengine kuna elimu nyingine ambayo inaelezea kwa upana zaidi kuhusu hilo. Okay. Kwa hiyo jana ilikuwa tunataka tufungue milango, tuanze kufikiri. Ukiona kwamba Mungu naye mjua anahitaji avukizwe uvumba, hiyo ni sawa. Unaona? Hiyo ni nini? Hiyo ni sawa. Ila sasa kama Mungu tunayemwabudu hahitaji kuvukiziwa uvumba nusie, then tunaona sababu ya kutafuta. Unanielewa? Mbona nakuuliza swali? Kama yaani Mungu tunayemwabudu hahitaji asubuhi
afunikwe na moshi. Unajua kwanza zile uvumba ilikuwa ni herbs. Herbs ni nini? Ni madawa. Majani nini walikuwa wanatumia kuchanganya. Kwa hiyo kama hiyo yenyewe hairidhishi mioyo yetu ya kwamba Baba wa mbinguni tunayemwabudu, Baba wa hekima yote, hawezi kuwa yeye tu mbinguni anafurahia kumweka Kristo pale mbele ya kumfanyia. Kwa hiyo kama haturidhiki na hiyo, so baada ya hapo tunatafuta kitu harisi. So kitu harisi ngatia utafuta sasa maana ya vielelezo. Tushakubana haya yote ni nini? Vielelezo. Na matendo hayo yanayotendwa ni maigizo. Sawa? Kwa hiyo duniani maigizo ndio yanayofanywa. Sasa ukweli wa maigizo na maana yake tunafaa tuitafute. Na wala sio kwamba tumweke Kristo mbinguni anaendelea na nini? Na maigizo. Utafuta kitu harisi. Ndio itakuwa mtihani unaobakia. Na nafikiria kabla tujamaliza tutafika hapo. Yes. Nashukuru. Nafikiri tunakwenda vizuri na kuna vitu tunapata wengine tunavyo kama vya huyu hapa. Japo binafsi nilikuwa na mimi ninajiuliza maswali kama hayo ninayouliza. Kwamba yani mimi mtoto wangu akinikosea sina daftari la kuandika. Ila Mungu nini nikimkosea naandika. Sasa mimi nilikuwa bado haingii. Ila sasa bado ninapata shida kidogo tu ya kiuelewa. Tunasema hivyo vyote ilikuwa ni maigizo. Je, sisi tunaruhusiwa kuigiza? Kuigiza? Sawa. Gabriel. Nafikiri ni lugha ya uwasilisho tu. Kwa maana kwamba wakati unapofanya kile kitu ambacho si katika hali ya uhalisia, hiyo inaweza kuitwa ni drama. Kwa hiyo ungeweza kutumia lugha nyingine kusema kwamba kilikuwa ni kivuli. Na unaposema lugha ya kivuli, kivuli si kitu halisi. Na ndivyo ilivyo kwamba katika lugha ya maigizo, kile kinachofanywa ni kitu ambacho si kile kilicho halisi. Kwa maana ni kwamba sisi kimsingi, kwa mfano hata unapolea watoto ndio utaelewa hicho. Kwamba kuna kitu ambacho unajaribu kujiweka katika staili ya mtoto, lakini sivyo ambavyo ulivyo. Kwa maana haya yote unaweza kuita ni maigizo. Lakini ondoa picha ya maigizo kama wanavyofanya huko duniani, era Korea, sio ya Kiingereza, sio ya nini. Hiyo ndio nafikiri. Ndio hapa nafikiria kwamba sawa. Inafikiri lugha ya maigizo sio mbaya unapoelewa maana yake. Sio maigizo katika hali ya entertainment. Sawa? Ninapotumia neno maigizo before nimpatie na mema yangu ninamaanisha hivi. Unaposoma kitabu cha elimu anasema ya kwamba Mungu alipotoa wana wa Israeli Misri alikuwa anahitaji kuwadhihirishia utukufu wake katika takatifu. Ila walikuwa wamekaa katika utumwa miaka mingi kiwango cha kwamba wamepoteza uwezo na ufahamu wa utukufu wake ulioinuliwa. Na kwa sababu walikuwa ni wazito wa kuanza kujifunza na Mungu, wa kuanza kuhusiana na Mungu ambaye haonekani, wamezoea miungu ambao iko kwenye michongo ya mawe kwenye nini, ikakuwa ni vigumu kwenye akili zao kuwa na mahusiano na Mungu ambaye anaongea lakini hawamuoni. Ikabidi Mungu awapatie ishara ya uwepo wake kuwasaidia uzito wa akili. Sawa? Kwa hivyo hekalu ni chombo cha kufunza watoto wazito ambao hawana uwezo wa kuelewa mambo ambayo yapo lakini hawafanyi kitu gani? Hawayaoni. Sawa? Kwa hiyo sasa unapoangalia lile wingu linapoteremka, anawapatia watoto ishara kwamba nipo. Sawa? Lile wingu Mungu hakushuka kutoka mbinguni akaingia kwenye wingu akakaa hapo. Sijui kama unaelewa? Kwa hiyo sasa yani ni mtoto anafaa afunzwe na hawezi yani niseme hivi. Yani Mungu huenda extra level ya kuokoa binadamu kwa kiwango cha kwamba anaweza ingia katika utoto wa binadamu ndio amfikie asimpoteze. Ana vitu viwili. Yani ampoteze au ajishushe kwa lugha nyingine. Amfikie katika
hali yake, ndiposa apate urafiki na yeye, aanze kumuelekeza. Kwa hiyo unafanyaje kama baba unayempenda mtoto? Inabidi ujishushe ili mtoto akuelewe. Sawa? Kwa hivyo yale maigizo, tunasema maigizo, vitu vinavyofanyika pale ni katika maelekezo ya nani? Ya Mungu. So Mungu akitupatia maelekezo leo, kwa mfano, kuna maelekezo mengi tu kwenye maandiko ambayo ni maigizo. Kwa mfano, Musa mbele ya Farao anamwambia chukua fimbo, rusha chini. Sawa? Fimbo inakuwa nini? Nyoka. Weka mkono hapa ndani, toa, ukoma. Yaani lile tendo, kuna kitu ambacho kwenye tayari lile maagizo yanayofanyika pale ambalo anamfunza Musa aelewe, ndipo Musa akienda mbele ya Farao naye afanye, Farao aelewe kitu fulani. Si ndio? Kwa hivyo lazima uende zaidi ya kinachofanyika. Sawa? Haya, Musa inua mkono, shika hapo, wanapiga watu. Mkono ukichoka wanapigwa. Kwani kulikuwa na maji kwenye mkono wa Aaron, mkono wa Musa? Ni nini lile? Ni maigizo, ila kwenye yani saidia, yani wanapoona mkono ule kule jangwani kule, Mungu yuko na sisi. Wanakuwa na imani, sio? Wakiangalia mkono basi imeenda chini. Imani inafanya nini? Ni utoto unaofanya iwe hivyo. Sawa? Na hata miujiza kufanywa ni sababu ya utoto. Mungu anafanya miujiza sababu ya utoto wetu. Otherwise, kama tungekuwa tumekomaa, Mungu hahitaji kufanya muujiza. Yes, kuna lema yana. Anza na ongezo lako la jana. Bwana asifiwe. Amen. Nimesimama sio kuuliza swali. Naam. Nimesimama niongee. Mimi masomo haya nashukuru sana. Karibu. Alikuwa naona kama nimepata hasara kutoka nyumbani, lakini nimepata faida sana. Yaani ningependa kuambia wasikilizaji wenzangu kama wanafunzi, yaani kuna maswali mengine usiuliza mwenyewe, usiseme sisi tunafikiri. Kwa sababu wakati mwingine kama sio ya umeme nyaya zinapigana kichwani, kwa sababu mimi akili yangu unaona sisumbui sasa hivi. Akili imesimama. Mimi ni mhubiri wa muda mrefu tangu mwaka 2005. Sasa haya mafundisho ambayo tulikuwa nafundisha sasa imefeli kwenye kichwa yangu, imegonga imeenda nyuma hivi. Sasa kuna factors ambazo zimebaki huku kichwani, hamna kitu. Sasa ninataka nielewe. Sasa mtu anauliza anasema sisi tunafikiri na wewe kweli? Yeye asimame aulize aseme mimi sielewi. Si aseme sisi. Halafu wao najibu naambia kama sisi. Sio sisi, ni nyie na yeye. Mimi naomba kuna kitabu ambacho nimekiandaa kwa masomo haya. Moja hiyo, kuna CD wakati tunajifunza hizi mafundisho iwe na flash baadaye. Flash maana CD zimepigwa na wakati. Ili mtu akitaka aenda asikilize mpaka ile kipindi. Kitu kingine ninaomba kwa aliyeandaa mkutano hii, ikiwezekana hata kwa baada ya miezi mitatu hivi. Hiyo tunajipanga tunakuja baada ya miezi mitatu au 6. Isiwe muda mrefu sana. Kwa sababu ninapoangalia unapofundisha, akili iko kwenye mafundisho, akili iko kanisani. Utaendaje kusimama nirejeshe kitu ambacho nimekisoma kwa muda huu mfupi wa wiki moja? Yaani nielewe mimi, alafu najiona nikiwa mbele ya kanisa nikitatanika, jasho limetoka, nimekutana na wasomi wananiambia tueleze ni hekalu, ni mtu ama tunaenda nyuma ni hekalu. Sasa wakati mtu anauliza swali alafu anaanza kujulikana na anasema ni sisi, uelewi kabisa. Usiseme ni sisi. Wewe uliza swali kama uelewi na ujui tunaenda wapi na tumetoka wapi, wewe uliza wewe. Kama usema mimi nakaa hapa lakini nimelala nimeshtuka, hivi mko wapi? Usiseme sisi. Sawa. Wewe kama kuna CD kama kitabu imeeleweka. Ile advertisement kwamba tutapata kitabu. Kwenye somo la hekalu naomba tuseme ya kwamba hakuna kitabu ambacho kitaweza saidia. Kwa hiyo tunategemea kutoa kile ambacho tumefanya nini? Tumejifunza. Kwenye tabia ya Mungu kitabu kipo, lakini kwenye haya tupo katika, mimi nasema tupo katika bond la kujifunza. Ile siku ambayo unakaa chini unataka kuandika, usiandike kitu ambacho hauna uhakika. Ndio maana huwa nasema hivi, na mwaka jana nilisema hivi. Tunajifunza, mimi nipo huru kuonyeshwa kingine. Kile ambacho kiko sawa kimenyooka kibaki hivyo. Mahali sipo kamilifu kiongeze. Ndiposa ukiandika unaenda kuandika, mnaandika kitu ambacho mko na uhakika. Kwa hivyo sasa mimi nawakaribisha michango ifanye nini? Itolewe.
si ndio? Ndiposa tuwe kwamba tumeelewa, ila tunachokitoa hapa ni yale ambayo ninasema kwamba niko darasani najifunza mpaka hapa nimeelewa hivi, je, naitoa jinsi hili. Naweza kuwa nimekosea kidogo hapa, nimepata kidogo hapa, tukiendelea kusafisha hivyo hivyo. Yes, before twende hapo, tutapataje mdahalo hii sasa? Utairusha kwenye internet. Hiyo ongea na Mzengoi, ndio kamera ziko hapo. Airushe tu hivi tutapata. Sasa Mzengoi atapatiana jibu la hilo. Nataka nipatie mtu ambaye hajapatiana hajapeana comment yoyote, ndio baada ya hapo masaa. Okay. Sasa masaa, kwa sababu umeongea Gabriel, mimi na swali. Umeongea lakini unaonyesha usipenda point yako na wewe umeshapeana swali lakini bado sijapata nani kwa undani zaidi. Sawa. Umeona tumenihamishia mahali pengine bila hata kuniuliza kuwa umeelewa mmojaelewa. No, sijajibu swali lako. Ile nilisema ya kwamba tutarudi kwenye hatua hapo. Hiyo nilisema ya kwamba tutarudi hapo, tukiingia kwenye chumba cha kwanza tutaangalia maigizo kwenye madhabahu ya kumtetea uvumba yalikuwa yanamaanisha nini, na Kristo katika chetezo chake inamaanisha nini. Hiyo iko wapi? Hapo. Yes. Kwa hiyo mwisho kabisa ndugu. Asante. Maana yake kwa usifu. Hapa mimi pekee nafurahi sana kwa mada ambazo tunaenda kujifunza. Mimi binafsi kama mwenzetu alivyoshauri, ninapoiona hii mada ya hema takatifu, mimi naigawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza naiweka kama ilivyo ya mfano yenyewe, ile birika na nini kama vitu ambavyo tunavyoona sio. Lakini nilipokuwa nafuatilia safari ya wana wa Israeli kutoka Misri hadi Kanaani, niligundua walikuwa ndani ya hema takatifu, ila walikuwa wanatakiwa wafanye vile ambavyo Mungu anataka, na wakawa wanakosea kwenye mfumo ule wa hema takatifu. Wanapoambiwa waombe, wao wanalia na nini, ikawa tofauti. Lakini pia kupitia hii hema takatifu kuna kitu kingine ambacho nilijifunza zaidi, kwamba hata sisi maisha yetu ya sasa hivi hapa tulipo hadi tunapofika mahali ambapo tunasema kwenye mji wa takatifu, sio ni safari ya hema takatifu. Sasa hivyo vitu kivifuatilia vizuri hivyo, anapofundisha mkufunzi, unakuta vimejifafanua kwenye Biblia. Kwa mfano, ndugu yetu hapa ameuliza swali, je, hivi nikienda kwa mfano sasa hivi nikapata ofa nikafika mbinguni nitamkuta Yesu anachetezo? Lakini unakuta kwenye Ufunuo 8 mstari wa 3 na 4 inaelezwa kwamba chetezo ya uvumba ni maombi ya watakatifu. Kwa inafafanua. Kwa maana nyingine kwamba kumbe ile chetezo ya uvumba ambayo tunaiona tu kwenye ramani hii ya mfano ipo halisi, ambayo sisi Mungu anataka tuingie kwenye uhalisia. Tukiingia kwenye uhalisia ndipo tunapoingia kwenye hali, tukifika kutoka kwenye hatua, kutoka hapa mlangoni tukafika mpaka patakatifu katika hali ya kujitakasa katika maisha yetu ya kiroho. Tunakuwa tuna viwango vya kuwa tuna sifa sasa. Tunastahili kuwa bibi harusi, tunastahili kuingia kwenye ndoa sasa. Kwa hiyo imekaa tu vizuri kwamba chetezo ya uvumba ni maombi ya watakatifu. Ufunuo 8 mstari wa 3 na mstari wa 4. Asante. Haya, nashukuru mpaka hapo. Bwana ataendelea kutuongoza mpaka kwa baraka ya jioni pamoja. Baba mwema unayetupenda, tunakushukuru kwa maana kusudio lako tunaamini kwamba unaendelea kutimia. Unaendelea kutuelimisha kulingana na mapenzi yako. Bado tuko darasani na tutaendelea kuwa darasani hadi mahali ambapo tutaweza kufikisha baada ya majifunzo haya na hata nyumbani mwetu. Hebu tusaidie tuweze kuwa washirika wema pamoja na Roho wako Mtakatifu, kuweza kupata nafasi, akili zetu zikiwa zimetulia, tafakari kuhusu mambo haya na kuyachunguza zaidi. Kwa nasi jioni hii